Wacha niwaambie, na mimi sio prophet. Because mimi na Butita ndo tulianzisha online media. Hiyo story tutapiga siku nyingine. Mimi ndo nilianzisha online media through Eve Mungai na Wife Material hiyo time. Ndio watu waanze kuwatch. Plug alikuwa. Kwanza walikuwa critic wangu, nilikuwa namchukia sana. Aenda alikuwa anaambia watu, Eriki hajaleta watu na ndege. Wameenda airport wakapiga picha. Nilikuwa namuona Plug ni nani? Wacha niwaambie. Kwa sasa online media Nairobi akiweka clip kwa YouTube na the same time msanii wa muziki aweke clip, alafu tuipatie 24 hours, utapata clip ya Mboya iko na 200,000, ya msanii mkubwa iko na 10,000. Lakini 6 months ago hata kuna time kulikuwa na vita, hata Nameless akapologize na Calligraph. Wasanii walikuwa na dharau online media. Gata Press. Wewe bana. Security. Tokeni hapa bana. Saizi kule Nairobi, Eve Mungai, Kioko, niko na ngoma nifanyie interview. RINGTONE anawabembeleza. RINGTONE anabembeleza watu Nairobi. Chekibu niko na kipindi naomba RINGTONE analipa paka. Anatoa hela, anaomba please kujeni mseme naishi Runda. Na KRG. KRG sasa KRG akona budget. Hao watu ukiona pale kwa Plug wanakaa poa, lakini behind the stage wana beg. True story. Cassypool. Bro, niko town bana. Nitangoja sheke siondoki. Zandani. Saa ngapi sasa hii? Utakuja saa 5 usiku. Sasa hii nitakusubiria jua nataka kukula hewa. So but 6 months ago, sasa Mombasa tulieni tu. Na yenyewe atachukua 2 months. Sasa kuingia. Sasa unapigia mtu, who is this? Tukausha vibaya. Mwanzo wasanii wakubwa mtu ataja kwa verified number. Hata ni mtu anajulikana tunaambia njoo bana msipatie. Sana kukausha kweli. Anapiga tu ticks. Tuliza tu. Sasa ile kwa program yangu nimeongea na online wa Nairobi, hiki kitu ya mwisho. Na tumeelewana. Tumesema tunaenda kutafuta hela kwa serikali, wakitupea sawa. Wakitunyima bado tutatafuta hela. Tuko na marafiki hapa Kenya wenye wako na pesa. Wengine sitawataja jina. Tafuta hela, niliomba tuanze na Kisumu. Loro Kisumu wamelala sana. Kisumu si wengi sana, si ndio? Ni wachache. Hata Kisii wako wengi. Wako. Wale walikuja kotini. So kuna Kiambu. Twende pole. Kuna Mombasa, kuna Kiambu, kuna Kisii na kuna Kisumu. Nataka tukuje tuinue mshikane na Nairobi. Online media in the next 1.5 years, traditional media will die. Iko kwa kitanda inakufa. It's sick. Inakufa. But the next 1.5 years itakuwa imekufa. So nataka ikifa tupate Mombasa na Kisii tumekuwa hivi. So nataka kuleta strength yetu huku. Yeah? Vipindi zetu huku. Unaona? Akina KRG, Cassypool kama kuna hela wakuje huku. Wainue watu. Ushaelewa? Kama hiki tunafanya sasa hivi ndio itainua watu. Unaona? Nimekuja kuongelelea the passing of finance bill Mombasa. KRG asiongelele Nairobi. Aenda ongelele Kisii. Ushaelewa? Na pia wakilove kitu wanafanya venye na beg hivyo, wanalipa watu, wana bribe watu kwa kina RINGTONE. Pia mchukue hizo hela inawasaidia kununua ma laptops hivyo. Haina shida. So basi thank you so much RINGTONE OMONDI kwa kusaidia sana online media, kwa kutufight